Baucha Inc. Kwa jina naitwa Ali Baucha, ni producer vile vile ni msanii wa Bongo Flava. Ya kutembea ni moja kuweza kupata elimu ili uweze kujua wenzetu wameendelea vipi, kuweza kutanua ubongo wako, kujua mambo mengi ambayo wenzetu wametutangulia. Ya basi leo mimi nitakupa story moja ya kuhusiana na visiwa Cyprus pamoja na Bulgaria. Ya hapa kama unavyoona niko katika ndege ya Wizz kuelekea Cyprus, alafu baada hapo, baada ya siku mbili nitaelekea Bulgaria. Ya kama unavyoona nimetumia ndege yao ambayo inaitwa Wizz, na hii ndio itatupeleka mpaka Cyprus, visiwa vya Cyprus. Hebu twende tuangalie Cyprus, eneo moja linaloitwa Limassol Marina. Limassol Marina ni eneo moja la beach ambalo watalii wengi sana ndio huwa wanatembelea maeneo hayo kama unavyoona. Lakini eneo hili ni eneo ambalo lina joto sana, kiasi cha nyuzi zaidi ya 45 kwenda mpaka 50. Ni kitu ambacho ni joto kupita hata hapa East Africa au Afrika nzima. Uwezi ukatembea kwa masaa mawili au zaidi hapo bila kuweza kupumzika. Yaani ni lazima utaweza kupumzika. Ni lazima upumzike. Ni eneo ambalo lina joto sana, lakini watalii huwa wanalipendelea sana ili eneo kwenda kutembelea. Pia lakini sijaishia hapo tu. Nilitembelea pia na zoo. Zoo yao ya wanyama, kama unavyoona hapa kuna wanyama hao, naona baadhi. Lakini ni zoo ambayo nzuri, nimeweza kuona wanyama wengi. Nimeweza hata kuwapanda, nimempanda ngamia hapa kama unavyoona huyu ngamia, na anatuzungusha maeneo tofauti tofauti ya eneo lile la zoo ili kuweza kuona na wanyama wengine. Lakini pia nilitembelea eneo moja linaloitwa Ayia Napa hapo hapo mjini Ayia Napa, na kuweza kuona mji wao katika miji ambayo inasifika kwa watalii wengi. Basi Ayia Napa nao ni eneo ambalo ni nzuri pia, maduka, watalii wengi, eneo zuri, bichi zao nzuri. Ya basi hapa ndio visiwa vya Cyprus. Cyprus ni eneo moja zuri sana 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 sana. Cyprus leo nitatembelea eneo moja la nchi moja inaitwa Bulgaria. Bulgaria mji mkuu wao ni unaitwa Sofia. Jina la Sofia, huo ndio mji mkuu wao mkuu. Kwa hiyo leo nitatembelea mji huo na kuangalia mandhari ya nchi ya Bulgaria, jinsi gani ilivyo kuanzia airport na mpaka eneo ambalo nimefikia, na maeneo mengine ya kitalii ambayo mazuri katika nchi ya Bulgaria. Hebu tuwe pamoja, hebu cheki. Kama unavyoona hapa ndio nimeingia airport ya Bulgaria nikitokea Cyprus, na naelekea katika hoteli. Hoteli zao nzuri kama unavyoona hivi nyuma hapo, ya swimming pool, ya maeneo mazuri. Baada hapo tukaelekea kwenye water park. Water park ni eneo moja kubwa la kuchezea watoto michezo ya kutumia maji. Kama unavyoona picha mbalimbali hizi nimeziweka kwa ajili ya kuweza kuona ili eneo. Hii ndio Sofia, Bulgaria.